something. Nifunga kia hushot. Guys, hapa mambo ni noma. Where? Makano ndio hizi. No, makano ndio hizi hapa inside. You see them? Can you see them, director? It's bad, my guys. Mbona ma grand tiger hapa vile ni mingi. Hizo ma GK. Guys, you better stay at home. This is fucking serious, guys. Naona? Tuko tukiuke turudi, sio? Put a short pause. Guys, this is it's a no. Hey, you guys need to. Sir, uliza nani? Uliza hapo mbele. Hawa. Uliza. Ama wale wako wengi? Ni wapi? Hata hawa. So guys, we've requested them we shoot, but wamesema tungoje mambo ichemuke kwanza so that we can shoot. But guys, trust you me, things are bad out here. Better stay at home. Mambo ita sijawahi ona hivyo. So guys, those are over 100 police officers. Kuna gari za tear gas hapo, ile cannon